Naam. Hujambo mtazamaji na karibu katika Mwananchi TV. Kitengo chetu kipya kabisa ambacho tumeanza kukibuni hivi juzi ni kwamba maoni ya wananchi. Hivi leo katika maoni ya wananchi tunaangazia ni yepi au wananchi wameuchukulia vipi mswada huu ambapo kwamba baadhi ya bidhaa vimeanza kuongezwa ushuru unaotozwa. Na katika kutangamana kwetu na wananchi ni haya ambayo tuliweza kuyasikia na kuyapata kama maoni ya mwananchi ambaye ni mwananchi wa kawaida. Ungana nami leka Kenny Moses mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Bila kuegemea upande wote wa kisiasa, bwana Mateja, ningeomba kupata hisia zako labda waisi vipi kuhusiana na ongezeko hizi za ongezeko la ushuru unaotozwa bidhaa muhimu humu nchini. Nasema ni asante. Nashukuru sana rais kwa sababu ya hizi vitu umefanya. Kitu ya kwanza, mafuta imepanda. Hiyo ni pongezi. Angalau watu ambao wanatumwagia mavumbi waje. Tutatembea kama tumeng'ara kila siku. Kitu ya pili mwanangu unafaa ujue ni hiyo simu. Mtoto wangu ako huko Nairobi. Anapenda kupiga simu kila siku. Alafu akuje nyumbani. Sasa itabidi credit imepungua. Atakuwa anakuja kuniona. Hivyo inanifurahisha. Kitu kingine rais amefanya ya muhimu. Ni hapo mahali pa stove. Mafuta ya taa. Ameongeza mafuta ya taa. Alafu watu majirani pale anapika mayai. Anapika nyama. Anapika vyakula tamtamu, chapati ambazo mimi siwezi nunua. Sasa mafuta ya taa ikipanda bei na wanapika na stove, itawashinda kupika. Hilo ni jambo muhimu sana. Jambo lingine ambalo rais amefanya ni la muhimu. Ni hiyo kupandisha pesa ya transaction ya M-Pesa na ya bank. Unajua sasa, acha mimi nakwambia wewe kitu moja. Msichana yangu anapenda kutumia mama yake pesa. Sasa atakuwa anakuja na akikuja mtamwona akimpea pesa, alafu mimi pia nagaiwa kidogo. Ya mwisho kabisa, lakini hii inaniumiza. Hii inaniumiza roho. Ni hii pesa zote inakusanywa hii. Rais, uhakikishe hakuna mtu anaiba. Maana tutakuwa sana. Kila kitu inanifurahisha, lakini hiyo moja nisisikie kuna mwizi. Asante. Asante. Na huku kwenyu ni kuzuri. Nakaa na kiti na ni kama helikopta. Kiti ni kama inatembea. Asante. Yaani maoni yangu hiyo kabisa. Naam, msikilizaji, ndio hisia zake hizo katika kitengo chetu kipya kabisa cha hisia zako. Tuungane wiki ijayo katika muda na wasaa kama huu mahali hapa. Umekuwa wako bwana Lekakeni Moses. Kwaheri.